Watu wa Kayaga mjambo. Muko salama? Mimi nimefurahi kufika hapa siku ya leo na niko na neno moja peke yake. Saa hii Kenya hii kuna mifumo mbili ya kiuchumi. Kuna moja ya matajiri ya top down. Na kuna ile nyingine ya watu wa kawaida inaitwa bottom up, ambayo sisi wananchi wa kawaida wengi tuko hapo. Na wale ambao wanaunga mkono ile top down ni wale wafanyabiashara tajiri ambao wamezoea kwenda KRA kila wakati kutafuta tax waiver, kutafuta tax subsidy, lakini mfanyabiashara wa kawaida wa chini wa hapa Kayaga akichukua miwa yake, akichukua ndizi yake, akichukua njugu yake, askari kutoka kaunti wanafika wanachukua ile kolero na kwenda nayo nyumbani. Wanaacha yeye akiumia zaidi. Na ndiyo maana leo hii wa Kenya wa chini wako na hasira, wanangojea mwaka ujao watoke asubuhi wapike kura, wachague mtu ambaye ako na experience ya kusimama na watu maskini, ambaye ako na experience ya kushika wafanyabiashara mkono, na huyo mtu ni William Samoei Ruto. Sako na mna hiyo? Ukikosa experience utaumia sana. Mimi nilioa bibi yangu kutoka hapa chini na sikuwa na experience ya kufurahisha yeye. Nikaangalia yeye nikasema huyu msichana mlogoli nitafanya nini ndio afurahi. Nikaanza kutafuta huko chini namna hii namna hii namna hii, nikagundua kumbe iko mahali pengine. Mkono ikifika anaanza kuzimazima hivi, anazimazima hivi, anazimazima hivi. Sasa sikuje nikiingia kwa boma nikifunga mlango mkono unapeleka hapo. Muze hangaike kutafuta mtu ambaye haelewi matatizo ya Wakenya. Mwenye kuelewa shida ya Wakenya ni huyu William Samoei Ruto. Sina mna hiyo? Iko mtu mwingine hapa ya kuendesha tractor. Hata wewe ukiona huyu mtu ya tractor, ya kuendesha tractor huyu tinga huyu. Na huyu William Ruto huyu. Nani mwenye anajua shida ya mwananchi wa kawaida? Never again will this country go to an election to elect a person who has no idea about the problem that Kenyan people go through. We will elect one of our own. Na huyo mtu ni William Samoei Ruto. Siko na maana hiyo? Mungu awabariki sana.